Hassan Duma ndio jina langu. Hujambo na karibu. Nyash Muyambo wa Zimbabwe ndio mshindi mpya wa mkondo wa pili wa mashindano ya Gofu ya Safari Tour yaliyokamilika leo katika uwanja wa Limuru. Visitor Muipwanya alimaliza nafasi ya pili huku bingwa mara mbili mashindano hayo Robinson Chinoi akimaliza nafasi ya tatu. Muyambo alitia kibindoni shilingi 300,000 baada ya kuzua alama 50 huku Mupwanya akishinda shilingi 200,000 baada ya kuzua alama 48. I had a really good ball striking week. Struggled a little bit on the greens the first 3 days, but came around today. So I putted much better compared to the first 3 days. So I think it's more or less everything. My chipping also improved coming into the last round today. So yeah, I put everything together nicely today. Kutokana na michuano mbalimbali itachezwa usiku wa leo kwenye dimba la Karabao. Hebu basi tuangalie kwa haraka haraka tu ratiba ya leo, nani atakutana nani katika michuano ya leo. Man City najua una kibarua dhidi ya Chelsea. Arsenal utakuwa na mchuano dhidi ya Brighton, Newcastle dhidi ya Crystal Palace, Nottingham Forest kwa nyumbani dhidi ya Tottenham Hotspur, Southampton dhidi ya Sheffield Wednesday. Alafu West Ham pia atagaragazana na Blackburn Rovers, Wolves dhidi ya Leeds United, Liverpool tokana kibarua dhidi ya Derby County, kisha Man City wakabaneko na Chelsea. Dimba hili ni la EFL mkipenda Carabao. Kwingineko ni kwamba kocha wa Arsenal Mikel Arteta amesema kwamba ana imani kwamba timu yake itashinda ligi kuu ya Premier nchini Uingereza. Kwa mujibu wa Arteta, haoni kitakachozuia Arsenal